Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani hababa. Kuomba kwa roho, e baba unirehemu nami. Yesu. Kuomba kwa roho, e baba unirehemu nami. Yesu. Sayuni. Kuomba kwa roho, baba unirehemu nami. Kitabu cha Wafalme mlango wa pili, Wafalme wa pili mlango wa nne, Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake za wana wa manabii alimlilia Elisha. Akasema, mtumishi wako mume wangu koma amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa watumwa. Sikiliza, tusiende kule hapo. Huyu mama ana sifa, anataja sifa zake. Mume wangu alikuwa mcha Mungu, mimi nina matatizo, na sifa za wewe Elisha mtumishi wa Mungu kuzitatua, sifa ninazo za Mungu kuingilia kati tabu zangu, kwa kuwa mume wangu alikuwa anamcha Mungu. Ndio maana unyenyekevu ni lazima. Amen. Sema amen. Sema amen. Mche Mungu, itakuwa afya kwenye akili zako. Mche Mungu, itakuwa afya kwenye kazi yako ya mikono. Mche Mungu, ule uchaji wa Mungu utaleta afya katika maisha yako, katika nyanja zote. Sifa ninazo, mume wangu alikuwa ni mcha Mungu. Japo niachia madeni sawa, lakini alikuwa mcha Mungu. Maisha yake yote mume wangu alitolea kumtumikia Mungu. Alitimiza wajibu wake kinagaubaga. Lakini bahati mbaya mume wangu amekufa kama ujuavyo. Kaniachia madeni Elisha. Na kuyalipa siwezi. Na katika desturi zetu si Wayahudi, ukishindwa kulipa deni la mtu, watu wako wanauzwa kwa watumwa. Ndio nimefika hapo. Watu wangu wauzwe kama watumwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Elisha kuna mama huyu anaoja. Anaoja kabisa huyu mama. Biblia inasema usiende kwa Mungu mikono mitupu. Yaani bila hoja. Kama ulikuja hivyo, na kufundisha sasa jinsi ya kuingia nyuani mwa Bwana. Mpendwa, maisha makubwa yote hayawi rahisi vile tu. Maisha yote yale makubwa hayawi rahisi vile tu. Lazima wewe na Mungu Baba muingie ubia, au na hekima hii ya Biblia, muingie ubia. Chagua leo utakayemtumikia. Chagua leo mfumo maisha utakaoishi. Mimi nakushauri kama rafiki yangu, mfumo huu unalipa. Mfumo huu unalipa. Mfumo huu ukiuishi, kwanza unakuwa na amani moyoni. Unakuwa na furaha moyoni. Unakuwa huna sononi. Huna sononi. Una uwezo mkubwa kudharau mambo ya kijinga. Wala ushikilii hoja za watu wajinga. Mbona ni mjinga? Si kwa nini kumjibu mtu mjinga? Mjibu, msimwezi kumjibu mtu mjinga.
Time is money, my friend. Sina muda huo. Unakuwa mtu wa aina fulani hivi. Mwenye busara fulani hivi. Msukuma si msukuma, muhehe sio muhehe. Mzungu si mzungu. Mtu fulani fulani hivi. Mtu ambaye wakati wenzako wanaongelea habari za watu, wao wanaongelea habari za mipango. Watu wanaongelea habari za watu, wao wanaongelea habari za vitu. Wao wanaongelea habari za kesho ya watoto wangu. Kesho ya watoto wangu. Elisha akamwambia yule mama, nikufanyie nini maana haki unayo? Sema wewe, nikufanyie nini maana haki unayo? Una haki. Niambie, una kitu gani nyumbani? Sema mama. Nyumbani una chochote mahali pa Mungu kuanzia. Mungu ataanzia kukubariki. Kama huna kazi yoyote, basi Mungu ataanzia kukupa maarifa, juhudi na ubunifu. Ataanzia hapo, kwamba huyu si mbunifu, ataanzia hapo. Lakini lazima uwe na kitu. Hakuna mtu Mungu alimuumba bure bure. Una kitu fulani Mungu alikupa. Una kidole gumba chako Mungu alikupa. Una nini Moses mbele ya bahari ya Shamu? Akasema na fimbo. Ibrahim, unakuwa na nchi usioifahamu, una nini? Sema na imani ya kuhamisha milima. Japo ni ndogo kama chemba ya dawa, lakini na imani. Mama akasema, mimi mjakazi wako mimi. Sina kitu nyumbani kabisa kabisa. Sina kitu mimi. Na kachupa tu kamoja kama mafuta. Na chupa tu ya mafuta, moja tu. Sina ng'ombe, sina shamba, sina chochote. Mimi ni rofa. Hapa tumeshoka leani kuuzwa mimi na watoto wangu kama watumwa. Elisha akasema, nenda, unamtajwa shilingi ngapi? Namtajwa 100,000. Nenda ukafungue account bank. Maana hatuwezi kupa mamilioni ya fedha mkononi tu hivi. Ndio. Fungua account kule bank. Nenda akafungue account bank, NMB we na account. Na zingine nyingi tu unazijua. Uwe na account bank. Nunua hisa katika soko la hisa Dar es Salaam. Nunua hisa, uwe na hisa. Kwenye baadhi ya makampuni yanayofanya vizuri, nunua hisa. Na kununua hisa uhitaji kuwa na bilioni 100. Hata ukiwa na 200,000 unanunua hisa pale soko la hisa Dar es Salaam pale, unanunua hisa. Mpendwa, mheshimiwa, ulimwengu umebadilika ndugu yangu. Juzi kuna mali niliweka hela, nilivuna milioni 24. Nikavuna milioni 24 za bure. Nikakata kodi ya serikali, nikapata milioni 24. Nahitaji maana zishuke kutoka mbinguni. Na nikao kijua tuko jangwani. Nchi ya maziwa na asali, nchi ya Yebusi tumepewa. Nahitaji maana kule ambako hakuna namna. Usingang'ania tu kitu kimoja tu, akienda unang'ania tu, unang'ania wewe. Changamka akili. Mungu alisema nchi nimewapeni. Nchi tumepewa. Nchi tumepewa. Mimi bahati yenu mitu uchungaji ndio mwenifunga kapu. Mimi ningekuwa tu niko huru kama wewe. Nisingo maskini. Nisingo nakwambia kweli. Uchungaji tu ndio umenipa nizamu kaga hapa hapa. Umaskini ungenipata wapi? Ungenianzaje? Ningeanza atakuwa na watu na bodaboda moja. Hivyo unaweza kuamini mimi kwa siku nimeulizia bei ya kununua meli ya kuvua samaki nilipokuwa mtumwa. Kaenda kwa mtu kumwambia meli shilingi ngapi inauzwa. Sina hata senti tano. Nikamwambia wavuvi, nikinunua meli kama hii utanipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa sababu faida utapata milioni 45 kila mwezi.
Sasa ndaanzaje kuwa na meli na kuchunga. Ndio ndaanza wakati mfika saa kuhubiri injili, ndio napigwa simu meli diesel imeisha. Huko nitakuwa ni waze injili, una lori limeharibikia liko wapi? Lizika na kazi ambayo Mungu amekupa. Kaa kwenye uto wako. Maisha ni usubutu. Hali ngumu waweza kuanua Isa kule. Hali ngumu kwa kweli. Ni sababu wewe ni kuku umefunguliwa lakini hujui umefunguliwa. Sasa mchungaji hayo maisha kumua Isa ndayaweza. Hatua ya kwanza kufanikiwa ni kusema ninaweza. Ninaamini kwamba uwezi kuogopa kucheza mpira kwa kuogopa kufungwa. Sisi mpira naogopa kufungwa, hautakuja kufaulu kamwe. Cheza tu liwalo na liwe huko. Nimesema Alhamisi hapa. Adui wa kwanza wa mtu Ijumaa nilisema. Wa kwanza adui yako mkubwa. Wa kwanza. Unamfahamu? Nani? Kutoka hapa nenda nyumbani kupumzika ile saa 2 ukiamka saa 1 saa ngapi nenda nyumbani kwa kule hapa kwenye kioo chako pale utakaye muona pale mbele kwenye kioo chako ndio adui yako. Utakaye muona pale kwenye kioo chako kule kwa mzee upako msia kwenye kioo changu pale ndamuona adui yangu. Tambata nimesema siri, ningesema tu kama nami kama mnabii. Nenda kule nyumbani nimeonyeshwa, utamwona adui kwenye kioo chako. Afa msikupukaje sijamuona. Umuoni mtu hapo mbele kwenye kioo? Sijamuona, najiona mwenyewe. Huyo unayemuona ndio adui yako. Hakuna mabadiliko yoyote katika maisha yatafanyika kama fikra zako, namna yako kufikiria haijabadilika. Nitakuwa mjinga na iko siku Mungu atanidai. Nilikutuma uende kubadilisha watu wangu namna kufikiri. Nilikutuma ukaambia watu wangu waambie wanaweza. Ndio Elisha anasema hapa, nenda katake vyombo nje kwa majirani zako, hautasema Mungu nibariki, na mpango na maono ya kuwa tajiri mwenye milioni 5, 7, 10, 20, 30, hata akaunti mengi huna. Wewe ni bure kabisa. Tena bure kabisa. Sio Dar es Salaam unifuata nini hapo? Sio Dar es Salaam hata akaunti mengi huna. Dar es Salaam unifuata nini hapo? Ufungiwa kwa milioni 1 hata sio 30 zingine ziko. Una mali na wewe una enjoy na wewe piga simu mali hata kama una shilingi 200. Wewe ni manager wa benki gani? Nini? Hebu niangalie kwenye account yangu na shilingi ngapi. Unaipa joto account yako kwamba iko siku tu Mungu mambo yatakuwa bam bam. Majirani zako wote vitake vyombo ambao viko vitupu, usitake vichache, usitake vyombo vichache, taka vingi, mapipa kwa mapipa, sio vichache. Nafanya ziara wiki hii kutembelea benki zangu, benki zote ambapo mimi ni mwanachama. Hata kama katika benki moja na milioni 1,300,000, mimi ni mwanachama. Naanzia Stanbank na kwenda CRDB na kwenda NMB na kwenda Swiss
Chata, si wapi, si wapi, wapi. Narudi nyumbani nimechoka. Na tai nimetoa. Baba ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye benki kuangalia account zangu. Ukifanya hivyo kwa mwaka mmoja, ninakwambia kweli, yale mabomba yako ya ufahamu ambayo yameziba yatafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah, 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 yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaojwa na Biblia, msinia aliyo makuu. Biblia ni hivyo, ni Biblia hivyo imejificha. Lakini hapa anasema taka vyombo vingi sio vichache, maana sifa unazo. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao tu. Kutoa shuhuda hivi kuna sehemu yake nampa Mungu tukufu. Unamtakasa Mungu. Maana Mungu akionekana ukiwasha taa ukiweka chini ya pishi siangaze, unakuwa huna faida kubarikiwa. Mungu anataka kukubariki ili watu wajue. Kwa madhabahu ya Mamle kuna Mungu anayejibu maombi. Yule Mnyamwezi hapa alishuhudia habari ya kupona figo. Tanzania ilitikisika. Ningekuwa kama mtapeli, nimepigiwa masimu ya watu wanaomba mafigo toka mahali na mahala. Na sababu Mnyamwezi akuja siku ile akapona figo siku hiyo. Alikuwa muumini wa kawaida, akasali, akapata ajali barabarani kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu. Ndio maana baka nikampigia simu, uko wapi? Sasa mimi naumwa sana mchungaji. Maisha yangu yako hapa. Maji yanazidi unga. Falme ya Mungu haupatikani hivyo tu. Kwa mwingine tunasema ili Mungu atukuzwe. Lakini kuna saa inabidi ujifungie. Ujifungie. Usiropoke tu. Usiropoke. Watu wengine wana uchawi ndani wa asili. Ukisema akisikia tu anakuroga. Na wewe ni mwepesi maskini ya Mungu. Ulivyo tu wewe kuweka rahisi. Nyamaza. Jifungie ndani wewe na wanao. Mambo mema sema na watu waaminifu. Watu wanajua huyu mtu kwa huyu mtu moyo wake. Moyo wake huyu. Ana moyo mwema juu ya maisha yangu huyu. Kwanza sije kumsikia mtu anasema habari za mtu huyu. Mauko mtu anasema habari za mungu za watu, unajua hata wewe kama upa na kusema hivyo. Usione ndio huyu yapo kana kana yeye anabaisa watu. Ni watu ukiwa upo na kusema hivyo hivyo. Lakini mtu ambaye unajua kumsikia anamsema mtu, jua ndivyo alivyo. Hata kama wewe haupo hasemagi watu huyu. Ingia wewe na wanao. Watakuwa ingia na wewe huko kwenye muujiza. Wawe na sifa ni watu wa damu yako. Wanao. Jifungie. Ukijifungia fanya yafuatayo. Maana ukiingiza wengi wataongea watakucheka. Nini? Amesema ichukue mapipa yote. Wewe una maana haka katupaka kamoja haka ndo katajaza mafuta. Haya matengi yote haya. Ujinga huu. Haya maombi yenu haya mnaomba mambo hivi wewe. Akili yako kweli ina charge au network imepotea? Juma ile Elisha mtaka aende peke yake. Maana angeshikisha watu angemvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Itawezekana kweli? Kwaje nijaribu. Kweli bwana. People linajaa mafuta. Hayatiki. Asante Yesu. Sogeza lingine.
maneno uumba. Mtu anaishi kwa matunda ya midomo yake. Ye mama mwenyewe akasema mapipa yote yamejaa mafuta. Ye mwenyewe akakatiza muujiza wake. Na mafuta yakakoma kutoka katika chupa. Elisha maneno machache akasema, nenda kauze, kalipe deni, na kitakachosalia tunza watoto. Huyu ndiye Elisha. Ambaye maisha yake yote maandiko yanasema ukimfikiria hafikiriki. Biblia inasema hivyo. Wanasema yale mambo mnaoongea asilini kwenye vikao vya siri, Elisha huwa anasikia. Tunapanga njama nyingi sana za kuivamia Israeli, lakini tunafeli kwenye utekelezaji. Tunapanga njama nyingi sana, lakini wanafeli kwenye utekelezaji. Na mimi naomba sana uondoke na neema hiyo. Ndio maana watu wakipanga mipango mingi juu yako, usiangalie tu mipango inayopangwa, watafeli kwenye utekelezaji. Narudia tena, kila jambo utalijua mwisho. Wakati ni hakimu wa kweli. Wacha wakati uamue. Wakati wote mtu mjinga mpe kamba ndefu, itamnyonga mwenyewe. Mjinga mpe kamba ndefu, mpe muda mwingi, aishi mjinga wake. Kunako masiku atakukumbuka. Hallelujah. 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 Watu wengi wanaanza kuweseka tu wakijua kuna njama zinapangwa. Tunaomba si katika sio katika hali ya kuweseka. Tunaomba maana maombi ni sehemu ya silaha yetu ya kumshinda shetani. Lakini hatuingii hamaki za kipuuzi za kuogopa. Maana tuna Mungu aliye hai. Hamwezi kuona fahari ya Mungu kama hakuna matatizo. Ukubwa sio umri, sio miaka 30, 40, 50, 60. Ukubwa ni yale mambo uliyopitia na ukayashinda na ukapatia ufumbuzi. Ndio sasa mtu ni mkubwa huyu. Kuna nini? Kuna siri gani kwa mtu huyu? Tunapanga njama, tunafeli kwenye utekelezaji. Tunasema hivi, tunakwenda kule. Wanaenda huko. Ndio. Ungejua mambo ambayo shetani anapanga juu yako, ungejua yote wewe, ungekufa asubuhi tu. Ndio maana Mungu aitupa macho ya nyama, ya rohoni aitunyima. Tungejua yote ambayo yanafanyika sirini kuhusu sisi. Wengine hapa mngekuwa mnapata pressure kila siku. Kwa Mungu anayamaliza mwenyewe huko. Hallelujah. Hallelujah. Wale wakasema tatizo kubwa inayopelekea kushindwa kwetu ni Elisha tu. Nimekuja hapa mzee wa upako transformer kuwa tatizo
kwa matatizo yako. Nitakuwa kero ya wanaokutesa. Watakereka sana kila unaposikia uwepo wa jina langu juu ya anga yako, juu ya mbingu yako unaoishi. Hakuna utawala wowote wa wale wa kuagiza utaimili uhusiano wangu mimi wa kiroho na wewe. Hakuna hata kidogo. Mimi sikuhubiri nadharia, nahubiri mambo halisi, maisha ambayo nimeishi. Sikiliza hii picha, nilipiga miaka 15 iliyopita, na hapo tayari nimeshakaa kibangu sio chini ya miaka 20. Nilikuwa na 40. Bwana mambo unakiambia kwa mika tayari kibangu na miaka 20, ndio nilipiga picha hivyo pale kwenye bango pale. Mimi nimechoka, nilikuwa sana kwa hivi tu nimechoka uzee. Atoka hapa nimechoka. Ndio ujue mimi ni nyani aliyezekea porini. Sikubii nadharia, nakubidia mambo halisi. Nimemaliza ujana wangu wote huu nikimtumikia Mungu kwenye madhabahu hii. Kwa usubii nadharia tu kwamba nimesoma kwenye interneti mambo ya mahubiri wa Nigeria, sio nimesoma sio nini au na kisia mbaya upako. Nimetumia miaka na miaka nikiwa bado kijana kabisa. Ujana wangu wote nimeumalizia kwenye injili. Kwa hiyo nimeona mengi. Ndio maana kama ninakiri, kama kuna mtu ambaye nimekutana naye katika maisha yangu ni mwaminifu kwangu kupita maelezo, ni Yesu wa Galilaya. Ni Yesu wa Galilaya. Yesu hajai kuniangusha. Sisemi nadharia, ndio maana nimekuletea picha hapa. Jua ni nyani iliyozekea porini huyu. Nimeona mengi. Nimekurogwa, sio kurogwa kwa maana kurogwa maana kwa hisia, kurogwa kabisa. Lakini sikurogeka. Kuna miaka mzee, mwaka 95 nilikuwa Mombasa. Na ubili njini pale, sijafika hata katikati ya ujumbe, damu zinatoka puani na mdomoni. Wamenitime wale washenzi pale. Na wakajua kesho siamki. Nikaambia Luvanda twende kwenye hoteli ambayo tumefikia. Nikaomba nisema mimi nataka kesho nisimame tena kwenye mimbari. Nikiwa na hali ile ile. Ndio maana uwezekano wa kumshinda shetani uko ndani ya utashi wangu. Nikishindwa nimeshindwa tumwe kwa uzembe wangu. Lakini shetani hawezi kufurukuta katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Makabamla. Bwana asifiwe. Mwaka 2020 kabla hujaisha, na kwenda kudishia yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumado na palale kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumado na kwenda kurudishia mwaka 2020 kabla hujaisha, yaliyoliwa na palale na madumado yanakwenda kurejea kama sawa sema sawa sawa. Mungu aliumba dunia. Neno la Mungu ni moto, tani nyundo, anasema Yeremia. Na uwezo wa kumponda ponda kichwa shetani. Hata kaa shetani katika watu ambao juu yao naweka fahari ya jina la Mungu wa majeshi, hata kaa mkuu wa giza juu ya hao, maana fahari ya Bwana itakuwa juu ya vichwa vyao.
aseme shetani, miaka hiyo yote ambayo nimemtumikia Mungu, wapi alinishinda? Kama alinishinda mwenyewe, niliamua kulala mwenyewe, sio mwenyewe tu uzembe. Lakini nilipoamka nikasema, nani anasema? Shetani alikuwa hapa, aliingilia wapi? Mchungaji, uko umelala? Pumbavu, nimeamka mimi, nimeamka wapi? Hata siku moja haitakuja kutokea, hata siku moja. Naposema wakongo walikuwa wananilinda, usifikiri ilikuwa ni kitu kidogo. Mji ambao nimekwenda Manono mpaka Uvira kule, walikuwa nakula nyama za watu. Wale ambao walikuwa naua watu, mimi wakaanza kunilinda. Sina silaha, wanasema Wanyakyusa, na kiingira tu, yaani kiingira ni nguvu ambayo wanakuwa nayo machifu. Ni kiingira, sasa Kiswahili sijui Kiswahili chake ni nini, lakini watu wazito fulani, hata kumpiga kofi na ujuza mara mbili mbili, nipige simpige, washa mkono kama unakataa. Wani kwa sijitetea, yaa wakinitazama, wasikaka Kongo wakinitazama tu hivi. Basi hata wakati mmoja mimi nimekamatwa na hao askari kule, wakaniweka pale Keko, pale mahabusu ya Keko Rumande kule. Sasa wewe tu kule mnasachiwa, toa suruali, toa shati, kila kitu. Nikafika zamu yangu, wale maafande pale Keko akaniangalia kabla hajapewa toa suruali. Sasa wewe unafuata nini huko? Kambia ndo dunia. Basi nisema mimi sio mhalifu, nitakuwa mpumbavu. Sasa ndo dunia. Baada ya siku zapita, maana upako umetutangulia. Upako umetutangulia. Upako umetutangulia. Na hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Na mafuta upako yanaanzia kwa Haruni, yanakwenda mpaka Mamre, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Sawa sawa, sema sawa sawa. Na maandiko yanasema wanaotutangulia wanazidi kupungua. Ni lazima Elisha, Elia aondoke, ili Elia, Elisha pokee upako mara saba. Haleluya! Ndio wale unasikia Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu kwa awamu zote za uongozi. Anakuja Belteshaza. Danieli ni kiongozi, ni mtu wa Mungu. Anakuja Nebukadneza, Danieli yumo, kiongozi. Anakuja Dario, kiongozi. Danieli yupo tu, kiongozi. Anakuja Koresh wa Yunani, Danieli yupo tu. Nilikuwa najiuliza asubuhi, mimi mzoko kiboko, nimeanza kuhubiri injili hiyo 76, nilikuwa mara ngapi mimi napata hela kwa mwezi chini ya 9, nikiweka kwenye mfuko hivi, nilikuwa na koti moja, nilikuwa ninawazidi fedha mpaka wale mainjinia ambao walikuwa wanafanya kazi ya mradi wa maji, kutoa mfindi kupeleka wilaya ya Njombe. Zile hela nilikuwa ninachota haziishi. Siku ziliisha, nilipenda kuchungulia, nilikuwa sijapanga, mimi nashangaa zile pesa zilikuwa, mbona haziishi? Nilipenda kuchungulia hivi, ndio nikashota mara moja, kesho zikaisha. Wakati huo Mungu ananitumia hivyo, nchi hii rais alikuwa Kambarage, mimi ni moto. Mimi ni moto. Nasema Yesu wa Nazareth. Yesu wa Nazareth. Kambarage anaondoka, anakuja mzee Mwinyi. Mimi nipo tu. Yesu. Maombi. Dua. Kambarage Mwinyi anaondoka tu kabisa, anaingia Mkapa, niko Kibangu hapa. Na ubiri Kibangu hapa, rais sio Mkapa. Mwinyi. 94, 93, Mwinyi ndio rais. Mwinyi anangatuka, mimi nipo tu. Kijana mmoja
afisa mifugo asiye pata muujiza hapa hapa. Serikali ilikuwa inaajiri watu wa kwenye sekta ya kilimo. Kapangiwa simio anaitwa Ipiana Sara uje kijai. Katika watu wale wote 1000 kwa watu wawili naye akapata hiyo kazi huko simio. Nikamwambia wewe, ah si manabii wa saa mzee upako usikize bwana. Mimi nimeanza kusikiza wewe ni afisa service, afisa kilimo. Simio. Nimeanza kusikiza wewe unahubiri, mimi niko form 2. Mimi niko form 2. Kwa hiyo Mkapa naondoka, mimi nipo tu. Kaja bwana Mkikwete naondoka, mimi nipo tu. Ninaamini Magufuli ataniacha hapa. Nipo tu. Atakuja rais wa awamu ya 6 ataniacha, mimi nipo tu. Rais wa awamu ya 7 atakuja, mimi nakuepo tu katika jina la Yesu aliye hai. Awamu ya 10 ndio kidogo nitakuwa na hubiri dakika 2 nimechoka. Lakini nitakuwa nipo tu. Nipo tu. Kama kufa ni nguvu mwaka jana mwanzoni au mwaka huu mwanzoni ndio ningekufa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufa. Wao nitabiria mimi ndakufa ndio mkufa wenyewe sasa. Mimi ndio kwanza masa hivi vitambi vimekuwa bei rahisi hata mimi ninacho. Ndio. Hata kuniambia mzoo wako uliponaje gauti hii uliponaje sijui mpaka leo sifahamu. Ninachojua nililala mwenyewe, nikajiombea, nikajiotea ndoto zangu, nikaita maro yangu ya uchifu yale, nikatoa gamba kama nyoka, nikarudi kwa kijana mwingine tena katika jina la Yesu aliye hai. Ndio hali ya watu wake. Isa nabii anasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Manake anakwenda kudia uwezo wa kulima vitakavyolimika, uwezo wa kupanga mipango itakayopangika, kutenda itakayotendeka. Kwenu hakutakuwa na maisha yale yale, ni kwenda viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unabarikiwa sema amen. Tutawashinda kwenye utekelezaji. Ndio maana watashindana luksa, lakini inafuta kila kitu, hawatashinda. Watashindana sawa, lakini hawatashinda. Hiyo mikono yako itawashinda wengi. Itawashinda wengi, maana inakwenda kubarikiwa kupita kubarikiwa. Tatizo ni Elisha. Nitakuwa tatizo la matatizo yako. Mimi nimeitwa mwanga, nitakuwa tatizo la shetani. Shetani ajue mimi ni kirusi katika ufalme wake. Sintovumilia. Sintovumilia uwepo wake. Na silaha zote za kumshinda, zingine hazijui. Zote kubwa kuliko zote na ushirika na Mungu aliye hai. Piga mchungaji, kondoo tatawanyika. Mashambulizi yote tuelekeze kwa Elisha. Tukimkamata Elisha, tumewaliza taifa la Israeli. Kumbe hata mipango wanaopanga hiyo, Roho Mtakatifu anaiona na anaisikia. Naambia watesi, muogope Mungu. Maana Mungu anawaona.
Mwogope Mungu. Tusije kulaumiana. Inje hivi tuna mili ya nyama inayokufa, lakini ndani tumebeba uwezo upitao kuomba kwetu na kuwaza kwetu. Ndani tuna uwezo ndani. Mwogope Mungu. Mwogope Mungu aliye hai. Tumeni askari waende kukamata mtu huyu. Mwekeni chini ya ulinzi. Siku kaza wa kaza. Roho Mtakatifu anasikia. Ndio wakati mwingine mtu wa Mungu lala tu. Hata ukisikia habari mbaya, huo ndio wakati wa kutumaini. Si wakati wa kuvunjika moyo. Ni mahali pa kwenda kwenye magoti kama Ezekia. Kaandikiwa barua vitisho na Sanikarebo. Kwa bana mmeliza utawala wako ndani ya siku 24. Hautakuwa mfalme tena wa Israeli. Na nitaona Mungu gani atakuwa na mkono wangu. Ezekia. Na nyinyi wanajeshi, msiategemee maneno ya Ezekia. Hamjisikia habari ya mfalme Sanikarebo, mfalme wa Ashuru. Niliwashinda mimi wa Misri. Niliwashinda wa Filisti. Miungu yao ilishindwa kuwaokoa na mkono wangu. Kaeni mbali na mashauri ya Ezekia. Ezekia akamwambia baba, soma ziaka hizi. Soma maneno ya maadui. Wameinuka juu yangu kinyume changu. Na mimi wakati wote fahari yangu ilikuwa jina lako. Hata kama umenikinai, lakini tetea heshima yako ambayo nimeibeba miaka nenda miaka rudi. Ezekia akaona anga imepona, anga iko salama. Pamoja hana nguvu nyingi sana za kivita, lakini anga iko upande wake. Akaambia askari wake, sikilizeni. Kwake Ezekia kuna majeshi, kuna farasi, kuna mabomu tu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu aliye hai. Ila tusaidie. Ila tusaidie. Ila tusaidie. Haleluya. La maana ni hili, nendeni kwa Isaya nabii. Mtumishi wa Mungu Isaya, mkamwambia silale aombe. Maana watoto wamekaribia kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hazipo. Aombe juu ya nchi hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nina kiti mama ni kwa ajili yenu, asa Paulo. Kama ni kichaa basi ni kwa ajili ya Mungu. Kama nina kiti mama ni kwa ajili yenu. Kama kichaa ni kwa ajili ya Mungu. Lakini silaha zetu za uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome na kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Kama unabarikiwa sema amen. Majeshi, tuko chini ya ulinzi wa majeshi ya watu hawa. Tumekwisha. Elisha asema, tuliza Mungu kali wana mdogo. Tazama, majeshi ya Washami yametuzingira. Tuliza Mungu kali, acha abaki. Abaki. Matokeo ya amaki ni upumbavu. Chamaki. So kwa kuombea kile tapi. Dogo mdogo. Tutibu. Mimi naamini kwa mdogo mdogo tu. Imani ndogo kama chemba ya dali inatosha kumwambia shetani kaa chini napoongea kaa chini. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Nikamwambia sikiliza. Yes. Walio upande wetu ni wengi kuliko hao na wao. Japo tuwaone, lakini walio na sisi ni wengi kuliko hao. Wengi sana.
wanaotusaidia kwenye sekta ya uvuvi wa samaki ni wengi. Watakaotusaidia kwenye sekta ya kilimo ni wengi. Watakaotusaidia kwenye sekta ya madini ni wengi. Yule mtu wa nne aliyemtokea Nebukadneza katika tanuri la Meshaki na Abednego yuko na sisi. Nebukadneza alisema, naona mtu wa nne. Tulitupa katika tundu watu watatu, na muona mtu mwingine wa nne. Wakamuona mtu wa nne. Elisha akasema, Mungu, huyu mtu ananisumbua sana, maana ninayoona yeye haoni. Nisaidie Mungu huyu mtu aone haya ninayoona mimi. Nisaidie Mungu huyu mtu aone ninavyoona mimi. Nikitembea na mtu ambaye anaona nisiyoona atanisumbua. Ataniambukiza mashaka na hofu na wasiwasi. Msaidie mtu huyu aone mimi ninavyoona.